kune county anjire omothe gikundi kia beo jithi ikinyita itemi thini wa mirerongano beo jithi aya makimudia nginyagia tairi na gucungiriria mihango ya ukui gutharara kwa ihinda gicigo-ini giki ona gutuika mathaa-ini maya ma hwaini maundu makioneka gucokereria na uniguo maundu magitida mwena uyu wa Othaya. Matokeo kwa barabara, reason number one, because of the fallen soldiers, sindio? Kuna vijana warika yetu waliuawa, bure, na walikuwa na protest, na watoto. Na Ruto akiulizwa, alisema tu wako uhai. Unapigwa risasi 10 na umekufa, sindio? Na wengine wako ndani, sindio? Ni ati Ruto anatutesa. Na tunajua kusimamisha hiyo financial bill, ajai reject bado. Haijasimamishwa, sindio? Tunataka ikansiliwe. Tunataka isimamishwe. Watu wa Othaya ambao wainaina alikuwa compromised, alinunuliwa mita mbili, akasema yes, tunateseka. Alafu 2027 iko mbali. Toka sasa. Ruto must go. Just the beginning. Ujue Ruto, we are doing this for the bloodshed. Ujue kurule ta mingine ya pili, labda uende high school. We are up to this. Thank you.